wala yaznun, lakini pia si wazinifu. Si wazinifu kivipi? Baada ziwaj, mtu ashaingia katika ndoa si mzinifu, na kama ameingia ndani ya ndoa kama mzinifu, mtu huyu pia ana haki ya kisheria nafsi hii kuuliwa. Nafsi hii ina haki kisheria, kuna haki ya kuuliwa nafsi hiyo kwa taratibu za kisheria ambazo zimewekwa na nani? Na Allah tabarak wa taala. Na ndio maana moja ya siku nishai kusema tunatembea na maiti wengi sana, ama tunaishi na maiti wengi ambao wanatembea. Kwa maana tuna watu ambao wapo ndani ya ndoa wengi ambao ni wazinifu. Kuna watu wengi wako ndani ya ndoa lakini ni nini? Ni wazinifu. Kama ingekuwa ni daula zinazosimamiwa katika sheria Allah tabarak wa taala, watu hawa hukumu yao ilitakiwa wafanyeje? Wapigwe mawe mpaka wafe. Lakini kwa sababu tunaishi nje ya nchi ambazo zinaongozwa Kiislamu, basi unakuta tunaishi nao tu mtaani humo. Mtu amefanya madhambi kama hayo wala hafanyi tauba, aleti tauba, yeye anaona kwake ni ufahari. Tena maluuni hawa wanafikia hatua mtu anasema mke wa mtu ni mzuri. Na unakuta ni mtu ana mke anaongea maneno ya kifedhuli kama hayo. Sasa watu kama hawa ni maiti ambao wanafanyaje? Wanatembea, kwa sababu ile dhambi aliyolifanya bado anaona kwake ni kitu cha kawaida. Sasa Allah anasema hao watakaotokea kufanya madhambi kama haya, baada ya kufanya wakakumbuka kwamba yuko Allah, wakatubia haya madhambi yao. Baada ya kuyafanya haya madhambi wakatubia kwa Allah tabaraka wa taala haya madhambi yao, Allah anasema illa man taba, isipokuwa yule ambaye kwamba ametubia kutokana na yale aliyoyafanya ya tuliyoyataja haya nini? Kumshirikisha Allah, kuua nafsi ambazo imekatazwa kuliwa, kufanyaje? Kuzini. Yule atakayetubia baada ya kufanya haya majambo, haya makosa, Allah tabarak wa taala anasema illa man taba wa amana, baada ya kutubia akaamini kwamba amefanya makosa lakini amerudi kwa Allah na akaamini kwamba kuna malipo mbele ya Allah tabarak wa taala, atakuja kulipwa kwa yale aliyoyafanya. Wa amila amalan saliha, baada ya kutubia na kuamini kwamba atarudi kwa Allah, amefanya toba lakini pia kuna malipo kwa Allah, akatenda matendo yaliyokuwa mazuri kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah tabarak wa taala. Sio tu umetubia umemaliza, nafanya tu amali zangu kama kawaida, tuwezi amali za kila siku. Lazima uwe na imani kwamba hizi amali ninazozifanya nitakuja kulipwa na nani? Na Allah tabarak wa taala. Ni katika kujikurubisha, kujiweka karibu na nani? Na Allah tabarak wa taala. Wa amila amalan salihan, na katenda matendo yaliyokuwa mema. Watu hao faulaika, basi watu hao yubaddilu Allahu sayyiatihim hasanat, Allah tabarak wa taala atabadilisha yale makosa yao na kuwa ni mema. Yubaddilu Allahu sayyiatihim hasanati, Allah tabadilisha yale makosa yao kuwa ni mema. Wa kana Allahu ghafurar rahima, na Allah yeye amekuwa ni ghafur, msamehevu. Liman taba wa anabu, kwa yule ambaye ametubia kisha akarudi kwa Allah. Tauba gani hii? Taubatan nasuha, ametubu toba nini? Tauba ya kweli. So ile toba mtu anatubia sasa hivi Mwenyezi Mungu anakaa anatoa chozi, alafu akifika hapo nje anarudi katika yale aliyoyafanya mwanzo. Anajutia, akitoka nje anayarudia yale, bado hiyo toba hujafanya tauba ya kweli. Utakapofanya tauba ya kweli ni kujutia, nadam, kufanya majuto kwa lile dhambi ambalo umelifanya na kuliacha lile jambo ambalo umelifanya, unaliacha, unalitubia kwa Allah, unalijutia, kisha unaachana nalo na unajuta ukweli wa kujuta kwa lile uliolifanya, ndio utaingia katika hii aya ya Allah. Yubaddilu Allahu sayyiatihim hasanat, Allah anabadilisha yale makosa yao kwa nini? Ni mema. Wa kana Allahu ghafurar rahima,
wa kana Allahu ghafurar rahima, na amekuwa Allah yeye ni mwenye kusamehe, ni msamehevu, rahima, mwenye huruma.